Assalamu alaikum, it's your girl Mariam Ham. If you're new here, you're most welcome. Please consider to subscribe, like, share, and comment. And if you're a returning subscriber, thank you. Thank you very much for the support. I really appreciate. So guys, in today's video, today is on a Friday. Okay, tuna fura. Our girls, hey! Mbaka shanza kulia. Nolia nini? It's okay. So guys, niliambukiza kulia. Okay, kwa wale ambao wanajua Sharon, tunakuwa na Sharon A na Sharon B. So Sharon A, our house manager, anaenda. Okay. Anarudi home. Okay, anaenda kusoma, anaenda kuongezea masomo. So it's hard. Ngumu sana. Okay, tunasikia ngumu cause okay, alikuwa kama mtoto kwangu. She was like daughter to me, sister to my girls. Okay, inauma. But hatuwezi mfungia. Ndio parents zake wameonelea at least aende ongeze masomo. But okay, mimi nilikuwa nataka asome huko. So niliongea na yeye nikamwambia in case kama watakubali, mimi nilikuwa ready. Hata nilikuwa nimemwambia by the way kuna nilikuwa nimeanza kumnunulia, nataka kusomea beauty. Kuna some stuffs nilikuwa nimemnunulia, nilikuwa nimpeleke shule, but okay. Wakiona ni vizuri arudi, well and good. Amekaribishwa tena sana. So tunataka kumfanyia kabash. Ka farewell kadogo. So tumeonelea favorite food yake ni biryani. Nimempeleka ameenda kushukwa. So tunataka tupike biryani. Keki saumu amembekia. So nataka kudecorate. Tunataka ikuwe ni surprise. Okay, ndio hii. Nilikuwa nimembaia hii. Hii I think ni ile mashini ya gel. Nilikuwa nataka tuende tu polepole tu hivyo mpaka aanze shule. But okay, kama watasikiza well and good, but kama wataonelea ni vizuri asomee huko, well and good, tumemfungua. So tunamfanyia kabash kadogo, tunapika biryani. Keki saumu already acha bake nitaonyesha. Nani ingine tunapika? Mchele. Hiyo biryani na keki. I think na okay, nimembaia. Kuna gift nimembaia, nitaonyesha in surprise. Cause yeye anaenda kesho today. Leo ni on a Friday, anaenda kesho on a Saturday. So guys, wacha nitaonyesha. Tutashare tu na nyinyi recipe kidogo na the farewell. Then we let it go. It's harder. By the way guys, nimeandika wasichana more than 10. Na sijui feel hivi. Hii ya huyu cause okay. Sharon, she was the best. Ukimkataza kitu hatarudia. Hakuwahi bishana. Hakuwa yamuka amenikasirikia. Unajua kuna zile attitude wasichana wanakuwa nazo. Mimi okay, siwezi ongea mbaya Sharon. Siwezi cause nilikuwa nawazushia wote, nilikuwa nawapigia kelele wakiwa wote. Hata saa zingine nilikuwa nampigia kelele. Hakuwa inionyesha attitude, hakuwa ikasirika, hakuwa iniongelesha vibaya. Yaani alikuwa amekaa. She was the best. Mimi nimeandika wasichana, by the way nimeandika wasichana more than 10. But sijui feel. Sijawahi feel kama hii. But it's okay. Kama atarudi, tutafurahia tena sana. Hiyo ndio maombi yetu, tunaomba arudi tukue pamoja. Hebu nisaidie keki. Sure. Keki umepika? Flavor gani? Okay, wamepika flavor. Nasijui kwa nini inashinda kitu atoe nini. Keki ndio hii.
imepikwa flavor ya pineapple, so nataka ni ipoe kabisa nianze ku decorate. Kina Saumu nao watangangana na biryani. I think sitawapatia recipe ya biryani, tutapika tu juju. Tutapatia na recipe ya biryani cuz already tushapeana. So guys, wacheni tuendelee na shughuli. Hii ni nyama wanakatakata already ishachemshwa, alafu warudi wekele nyama yenyewe. Okay, vinapika beef biryani. Something about you feel so different. Yeah, you mess me up inside. It's like your energy was kissing my soul. Cry. You want to cry? Aje? Machungu. Machungu. Watu naonyesha. Machungu. Aku naonyesha. Okay guys, hivi ndio zawadi nimeninunulia. Baada ni kwa kuna nini? Sasa kuonyesha saa hizi. Inaonyesha surprise shark. Hata hiyo. Alafu hii ni keki. Ndio hii message. We always love you and miss you. Hizo nywele zenu mtashukua saa ngapi? Mimi na mmeza kuvumua yako. Bado. Kuna kala zote. Yaka rainbow. Awambi watu wa YouTube unaenda? Eh? Narudi. Narudi siku gani? Birthday Iyo ni mwezi wa ngapi? September 25th.
Eh, how sure are you? Una promise watu wa nini? Wa YouTube? Mm. Usipokuja? Nitakuja hiyo na promise. Tukukujie. Tukukujie shafakari. Eh. Eh, Jaiva? Jaiva lakini my birthday yani. Tunaita la sapa. Yaani la Sharon. Unasikia je vizuri kienda? Hatu bro vizuri asema atarudi siku ya birthday ya nani? Ya Saumu. Oje mbako walikuwa wamekonyeka alikuwa na ngoro kichwa. Sidi wa anda kutua. You have to release her. Cause pia yako na life. Lakini kama Mungu amemwandikia tarudi, imagine atarudi. Life yake iko huku. Atarudi. Na kama hatarudi mali ataenda. All the best. All the best. All the best. All the best. Baraka. Endelea tu kwa hivyo mzuri. Siku unasikia kutembea unakuja unatembea. Nilimwambia siandiki msichana mwingine. Mhm. Mhm. Siandiki, siandiki. Kaza kupigia simu. Ati? Kama ndio eh. Ati? Kupigia. Eh. Mhm. Wewe narudi, wewe unaenda kumchukua kwa chapa kali. Bado ma Bado. Niweke hiyo. Niweke hiyo mimi ni mgeni mheshimiwa. Atakuwa nini? Ndio mwingine. All the choices she made, did you make them again? Again, again, again. All the lies that you told, did you believe in them? All the choices she made, did you make them again? Again, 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 again. All the lies that you told, did you believe in them? Unaongeleshwa? Umweke na upake. Upake tasi na umwe nini? Sasa uka. Usha huyu. Sasa nataka kufanya beauty. Na nini? Unamwanzia eh? Unaanzia tasi na nini? Alafu? Alafu? Unaosha na nini? Haya. Nataka kukuwekesha stickons. Nataka kukuwekesha stickons. Iko sawa? Mhm. Wewe ndo karingia watu wako kwenye mashamba. Haya, tasmuweke. Jaribu eh. Hili supu. Sasa. Sasa ishaanza kuingia watu. Hati makuja? Ya mulu ya ah, kubwa. Makuja zako ni kubwa. Tume kwa ila ashe, sebu niangalia. Kwa tume kwa ila ashe?
she made? Did she make the mug? All the choices she made, did she make the mug? Tenda tu unaambia ah Amuranda Dani uy nataka hot cake kwa kijiji. Uko comfortable? Mm. Vizuri kabisa? Mm. Uko satisfied? Mm. Haya. Hiyo ni gift. Hiyo ni gift number 1. Niko na gift number 2. Haya, kaa hapo kwanza. Sawa. Ayo ta kwenda sokote. Mwamiri? Sijawai ever kwa wasichana wote nishaandika kazi. Mm. Sijawai. But unaniuma. All the best. Ukiamua kurudi, karibisho. Kama utaendelea na life, all the best. Tumekufungua. Narudi kwa sababu. Na mimi kesho utajipaka hii. Ambona rubi.
Hii machozi yote ni watu wanakupenda Sharon. We love you, we love you. Ni yako. Kuzi send a bus na tabisa nikana. Hii ni yako. Saw my message. Shika tu ni yako. It's yours. You're talking to Shika. We always love you. And we will miss you. Yes. We will miss you, but I'll be back. Sure. Umetua show, tarudi. Tarudi next. Mom. Inshallah. Aya, tukatie keki. Ile ya kuambia goodbye lakini si goodbye forever. Ndio? Mm. Mm. Watu wanaimba wakili. Kata keki, kata, kata keki, kata, kata keki, kichikule sasa. Hiyo ni keki, siyo ugali. Hiyo ni keki, siyo ugali. Siyo. Siyo. Keki sile sasa, hiyo ni cream, siyo Colgate. Hiyo ni cream, siyo Colgate. Ahe, leteni sahani. Usimbe kubwa. Kona shilingi. All the choices you made, did you make them up? Missing a cousin. Lakini ningesema tu nikurudisha shukrani kwa hiyo mkatumishi na Sharon. Ile kitu tumejifundisha huku ili kusaidia kwa maisha. Mungu akuongoze. Nilimwambia nimemwambia tu all the best. Yeye anasema anakuwa anarudi. Nimemwambia kama unarudi umekaribishwa huku. Na kama hautarudi all the best. Na vile umeambiwa na baba utarudi. Na vile umeambiwa kichoto nimejifunza huku kionikoa pendea Sharon. Kitu yoyote umwambia kasiriki, hakuangalii vibaya na hautarudi hiyo kitu tena. So hivyo venye ulikuwa uendelee tu hivyo hivyo. Unatupromise utarudi. Tutakukaribisha siku ya. Karibu na karibu na karibu tena. Sawa? Mm. Nimepose venye alikuwa nasema. Hata kama sasa nimekuona bichana bichana. I just started saying we love you and we wish for you all the best. The nice success. Thank you. We just want to say I love you and if you come back, you're welcome.
Ndio, patuna inkrem mwingine. Sidogi wako hapi? Sidogi wako asama yari machongu. Hala ndia mwingia. Sharon, ili wakati kidogo tumekua na wewe, you are more than a sister to me. Sister angu wa kwanza ni Grace, wa pili ni Saumu. Umekua sister angu mkubwa. Mdoka. Na mtu urudi tena. Narudi. Nakupenda. Nakupenda. Eh, macho ngumu. Tini yo. Lia kidogo basi. Sharon, you are beautiful inside and out. Na vile umekuwa hapo usibadilike. Wherever you go, enda na hiyo same spirit, utaishi na wengi na utaishi na upendo. Tunakupenda. But lazima pia we maisha yako iendelee. But if you feel you want to come back, you are fully welcomed. You are part of our family, Sai. Sawa. Na kama tushakukosea mahali, tunaomba msamaha. But just know deep down in our hearts, we love you and take care of yourself. You're very beautiful. Usidanganywe, sawa? Eh, you take care of yourself. Amen. Amen, amen, amen. Love you. What? The next day. Viatu wao. Wow. Msha kunywa chai? Kuja kunywa. Kujana msaidia kubeba bag. Kujana msaidia kubeba bag. Kaski kwenda. Tina, kwa sawa. Michael, nibebe umbaka stage ya molo line hapo kwa nini? Molo line, yu uko juu. Oh, yu at least ndo itajia haraka. Ile ya kwenda medik. Aya. Bye. Bye-bye. Bye. Bye. Aya. Bye. Aya. Utupigie, sawa? Tunakungojea date 25. Ipo pande gani? Tunakungojea. Date 25. Yeah. Mama bye. Gaja gaja kuja. Hiyo pia iko sawa. Iko sawa?